Umeshawahi kujiuliza ya kwamba kwa nini laptop ambazo wanatumia watu wako wa karibu ni laptop zenye ubora, lakini ukashindwa kuuliza ili tu usionekane ya kwamba umepitwa na fashion? Western Microtech wanakujiuza ujanja kwa laptop zenye ubora wa hali ya juu. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Agri. Tupigie kwa nambari 0757139779. Western Microtech, quality and excellence first.